Jana nilimwambia Torres moja ya kitu ambacho hizo siku mbili kama alikuwa anapita na upepo fulani, lakini jana Algeria wamepitisha vibaya mno. Wameonyesha kwamba Afrika tuna dunia yetu ambayo tunaishi. Wengine wawili wamefanikiwa kuenda kwa sababu ilikuwa ni must win wao kushinda Ureno pamoja na Spain, lakini Algeria ambaye alimpa matumaini makubwa bye bye. Leo na Waafrika watatu wakati ambao tunamaliza hatua ya 32 bora. Mwafrika gani hapo ambao unampeleka mbele? Leo Mwarabu anasogea anaenda mbele Egypt. Ni muendelezo wa kombe la dunia 2026, nchi tatu Mexico, Canada pamoja na Marekani. Wenyeji wote wapo kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa hivi tunavyozungumza zimebaki mechi tatu tuweze kuifunga rasmi hii hatua ya 32, tunaelekea hatua ya 16. Kesho inaanza rasmi hatua hiyo ya 16. Morocco wana kazi ngumu sana. Kitu gani ambacho wanaenda kukifanya huko tutajadili, lakini mechi ambazo zimepigwa jana zimepitisha Spain, Ureno pamoja na Switzerland. Sasa Ureno ataenda kukutana na Spain katika hatua ya 16 bora. Moja ya kitu ambacho kama umeshuhudia mchezo wa jana, Croatia walikuwa wana deserve zaidi kupata ushindi, lakini naweza kusema kwamba moja ya bahati mbaya waliokuwa nayo Croatia jana ni kucheza siku ambayo ni mfanano wa siku ambayo Diego Jota alifariki dunia. Mchezaji wa Ureno, timu ya taifa ya Ureno, lakini alikuwa mchezaji wa Liverpool. Jana kila walichokuwa wanakifanya Ureno ilikuwa ni kama heshima za mwisho kwa Jota. Ndio maana hata mara baada ya mchezo kumalizika, Cristiano Ronaldo alikuwa na jezi ya Jota, jezi namba 21. Kwa hiyo moja ya bahati mbaya pekee ambayo alikuwa nayo Croatia jana ni siku ambayo Jota alifariki dunia, yani akitimiza mwaka mmoja tangu afariki dunia. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa kufanya kila kitu kuweza kumwenzi mchezaji wao. Moja ya heshima kubwa sana Torres, tunaweza tukasema hivyo, kwa Ureno ambao wameionyesha kwa Diego Jota na kuhakikisha wanapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 licha ya kutanguliwa bao moja. Hakika ni mmoja kati ya heshima kubwa ambayo nadhani Ureno wameifanya siku ya jana. Kupata kwanza ushindi nadhani ni kitu pekee ambacho wanaweza kuwa wamekiweka kwenye record nzuri sana kwenye familia ya Diego, pamoja pia na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwenye taifa. Lakini kwa asilimia kubwa ilikuwa ni must win game, kwa sababu Ureno ni kati ya timu ambazo zimekuwa targeted kwamba msimu huu zinaweza zikawa miongoni mwa timu ambazo zika challenge mpaka kufikia kwenye hatua ya mwisho ya kuchukua labda kikombe chenyewe, tunazungumza World Cup. Lakini kwa hivi sasa nadhani timu hii inapitia vitu vingi sana. Ukiacha mbali ile quality ambao wanayo uwanjani, yani unazungumza wale wakina Cristiano na wachezaji pia wengine wakina Bernardo Silva na wengine pia wakina Vitinha, lakini kuna baadhi ya vitu nadhani wanavipitia kwenye wakati mgumu sana. Wanaweza kuwa na master wengi kwa msimu na usiwe pia na mafanikio, ni kitu cha kawaida. Na ndio maana leo tunazungumza Netherlands hawapo kwenye mashindano, na baadhi pia timu ambazo labda watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba zinaweza zikafika kwenye hatua ambao ni nzuri, timu kama Ujerumani hazipo tena kwenye mashindano kwa sababu ya jinsi ambavyo labda walikuwa wanaweza kucheza na jinsi pia ambavyo wapinzani wengine ambavyo wanajiandaa. Kwa hiyo Croatia alikuwa ni mshindani wa moja kwa moja wa Ureno siku ya jana, na alimpa pia shida, na hata pia wakati wanarejesha pia hata hayo magoli, kwa sababu Croatia walijaribu pia kufunga baadhi ya magoli na kumeibuka scenarios nyingi za kwamba labda VAR iliweza labda kuwakandamiza na nini, lakini tunajua yes, mipira sasa hivi inatumia sensor, na ndicho pia ambacho walienda kukitazama kwenye hatua ya mwisho, na kweli mchezaji alikuwa kwenye hatua ya tunazungumza kwenye eneo la offside, na hayo mazingira yote yakatokea, lakini wamefunga magoli kama mawili pia mengine pia yalikataliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwa Croatia, lakini hawakuwa tu na bahati. Nadhani bahati ndio kitu pekee ambacho inaweza kuwa sasa, kulingana na hizo record na kulingana pia hata na mfanano wenyewe wa siku ya kufariki kwa Diego Jota, inaweza kuwa kwenye mindset nyingi Ureno walikuwa wanajiandaa kwamba tunatakiwa kutoa attributes kwenye vitu tofauti, heshima na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo wamefanikiwa kusogea kwenda mbele, lakini wanaenda kucheza dhidi ya timu ngumu kwenye hatua ambayo inafuatia pia, ambayo ni Spain. Tuna timu 4 ambazo zimesalia mpaka sasa hivi kutoka Afrika. Tuna Morocco ambao tayari wameshafuzu hatua ya 16. Tuna Ghana ambao wana kibarua kizito. Cape Verde wana kazi ngumu sana dhidi ya Argentina. Vivyo hivyo tuna Egypt
Nani ambaye atamfuata Morocco kwenye hatua ya 16 bora, timu nyingine kutoka Afrika, ama tutabakiwa na Morocco peke yao kwenye hatua hiyo? Ni swala la kusubiri na kuona. Miongoni mwa siku ambazo kuna mechi ngumu sana, lazima iweke siku ya leo katika mechi hizo ambazo zinaenda kuchezwa. Mechi 3 pekee ambazo zimesalia kutamatisha hatua ya 32, tuianze hatua ya 16. Tunaweza tukampa mzigo wowote Cape Verde usiku wa leo? Kiukweli sioni namna yoyote ambavyo naweza nikawaguarantee Cape Verde kufuzu kwenye hatua ambayo inafuatia, kwa sababu aina ya timu ambayo wanacheza nao ni timu ngumu sana. Nakumbuka 2022 Argentina alipoteza mechi ya kwanza dhidi ya Saudi Arabia, na unakumbuka pia hata scenarios ambazo Saudi Arabia walizifanya. Inawezekana pia ikatokea kwa Cape Verde kwa mantiki ya mpira wa miguu, football, kwenye dakika 90, lakini ni hatua ngumu sana. Lionel Messi na jeshi lake wana kitu tofauti ambacho wanakifanya, na unakumbuka tangu hiyo 2022 walivyochukua kikombe wameenda mechi nyingi sana bila kupoteza. Ni mechi 3 tu pekee, karibia mechi 50 na ngapi ambazo wamecheza, ni mechi 3 tu pekee ambazo labda wameweza kupoteza, na wamepoteza dhidi ya wapinzani ambao wanatokea kule South America. Sioni Cape Verde ndio mazingira yanawabeba kutokana na jinsi ambavyo wamefuzu kwenye hatua hii na jinsi ambavyo pia walicheza mechi ya kwanza kwa umakini mkubwa. Goalkeeper wao Vozini akiwa kati ya titles au story kubwa sana duniani, lakini wanaenda kutana dhidi ya timu ambayo wanavuruga kila kitu, wanaweza wakafanya maangamizi ambayo ni makubwa. Unakumbuka kwenye hatua ambayo imemalizika kwenye makundi, mechi ya mwisho walimpunguza Lionel Messi, wakamweka kwenye bench kulingana pia na jinsi ambavyo record tayari ilikuwa upande wao, lakini baada ya yeye kuingia kuna vitu vingi pia vikatokea. Kwa hiyo ni must win match kwa Argentina, tofauti na jinsi ambavyo Cape Verde anaweza kaiwaza mechi yenyewe. Tuna mechi 19 ambazo zimesalia mpaka wakati huu kuweza kutamatisha kabisa kombe la dunia. Mechi hizo 3 kumalizia kwenye raundi ya 32, lakini tukitoka hapo tuna mechi nyingine 8 kwenye hatua ya 16. Mara baada hapo tuna mechi zingine 4 kwenye nusu finali, tuna mechi 2 kwenye hatua inayofuata, lakini tuna mechi ya mshindi wa 3 pamoja na mechi ya finali. Ni nani hasafika huko kwenye finali? Sisi bado tutakuwa hapa kuendelea kupata kila ambacho kinatokea kunako kombe la dunia. Mimi ni Yusuf, nilikuwa na Torres Fikiri.